Leo tuko poka Kejawa Ward tukizindua hospitali yetu ya Ewaangan ambaye kupitia njia ya citizen participation wananchi waliomba hospitali hii, na leo kwa niaba ya serikali ya kaunti nzima niko na furaha kuwafungulia hospitali hii, na leo wote tumejawa na furaha kama nyinyi pia kwamba hatua hiyo imeenda kutimia. Na tunajua maneno ya afya ni sehemu tulisema tutaipatia kipaumbele kama serikali ya kaunti ya Kajiado, kama vile rais anajaribu naye katika taifa kulete njia ya afya bora kwa wote, UHC. Wapendwa, hospitali hii leo tumefungua, tumeona iko na facility muhimu ya maternity, tumeona pia iko na njia za matibabu kama laboratory. Tumeenda kwa stores zenu, tumeona dawa za kutosha, na kwa hivyo leo muipokee mradi hii na muitunze.